Jana tumekoma wapi? Kitu cha habari ni hicho sio kichwa cha habari. Kichwa cha habari ni rasilimali pesa. Tumeelewana? Soma moja. Haya. Sasa rasilimali pesa katika pwenti gani? Kwamba kila mradi wowote. Tumeelewana? Kila mradi wowote rasilimali nini? Pesa imegawanyika sehemu mbili, au sio? Ehe. Ipi na ipi? Mhm. Na nini? Na pesa na pesa. Ah. Uliza, sio wewe tu. Na yule mwenye kuogopa ulize. Uulize wewe kwanza, halafu mwenye kuogopa atauliza. Na. Na. Hapa katika rasilimali pesa. Kuweka leko na kuweka nini? Umesemaje? Wewe uliza swali lako, waogopa nini? Hujafahamu wapi? Nafahamisha mimi, siogopi. Sitokuomba pesa. Katika hiyo rasilimali pesa. Aha. Nimesema ukishaweka hiyo pesa ile kwa hiyo rasilimali pesa, usiweke tena. Sasa hiyo ndio ni kwa mtaji. Mtaji. Haya mahitaji. Mabanda, chanjo, pesa, muda, vitu vyote hivyo. Sasa ukasema baadaye ukafika mradi katikati. Sasa ukaona unahitaji vitu vingine. Kwa hiyo hii mfano kama hii hapa. Haya basi. Nisikilizeni, narejea somo. Kabla ya kurejea somo, nimewahi kuambia ni mtu kama hakuelewa asituachie. Aulize kabisa. Sababu kama hukuuliza kabisa, tutaendelea mbali kama tulivyofanya jana, alafu turudi nyuma. Hapo hilo ndio linalohitajika. Mnapata? Kuna watu, kuna yule hasa anayeona kwamba hakufahamu na haulizi swali. Huyo ndio ninayemzungumzia. Lakini siku zote aliyefahamu darasani akienda kurejea anakuwa anapata utata. Sasa ukipata utata, si umesomeshwa darasani? Ukaona umefahamu. Ukafika nyumbani ukarejea. Ukaona umekuwa ujue ndio umefaulu. Sijui umenipata. Darasani wasomeshwa, ukatoka ukasema mashallah nimeelewa. Utapofika nyumbani unasoma ukashangaa umechanganyikiwa. Ujue tayari umeshafaulu. Na ndio maana siku zote nakuelezeni kwamba ukiwa hukupata swali la kuuliza siku ya pili yake, ujishakie. Tupe la kwako ujisha. Bibisha afanye nini? La kwako lipo. Usitengeneze swali kwa kuogopa kwamba tutakwambia usishangie. Usije ukanizalisha. Wapi? Nyumbani. Wewe la kwako lipo. Afanye nini? Ndio hivyo. Ajishangie. Sasa mtafanya hivi. Mtamwapi? Ndio.
hamsini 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 hamsini. Sasa narejea, msiandike, ni yale yale, msiandike, ni yale yale. Nisikilizeni, siku unayoanza mradi kawaida unakuwa huna ulicho nacho mkononi zaidi ya nini? Zaidi ya nini? Bas. Na jambo jingine la pili nini? Hivyo ndio wanavyokuwa na umenielewa? Hakuna zaidi ya kumbe, hapo ndio uanzia sasa. Ndio katika hiyo shughuli yako ukaenda ukawafuata wataalamu wakakuambia gari linafanya nini, gari linafanya nini, linahitajika. Tumeelewana jamani? Hizo pesa ulizokuwa nazo unaenda kuzibadilisha ziwe nini? Tunasoma kivitendo, mjaribu kuhudhuria darasani. Nimekueleza mwanzo wa mradi unakuwa una nini? Bas, una chochote, una kisu, una banda, sijui mmenielewa? Sasa wataalamu wa huu mradi unaotaka kuufanya ndio watakuambia nini, banda linahitajika. Tumeelewana? Banda litatoka mbinguni. Si utachukua hizo pesa unazibadilisha hizi pesa ziwe nini? Banda. Au vipi? Nani hajaelewa? Kumbe kabla ya hujazibadilisha pesa kuwa banda, zilikuwa ni rasilimali pe? Pesa. So hamjaelewa. Ndio maana ukaambiwa mwanzo wa mradi hivyo vyote vinaitwa nini? Sababu ulikuwa unavyo, ulikuwa ulichonacho ni nini? Ni pesa. Ndio kenda ukazibadilisha ukapata banda au ukapata sijui sahani za kuku, ukapata vifaranga, lakini uhalisia zilikuwa nini? Ni pesa. Sasa hujaelewa nini Mungu? Sindi mwanzo wa mradi tayari. Umetuingiza katika somo jingine lipo mbele, lakini sijui kama mtaelewa. Nisikilize sana, kuibieni siri tena, simtozi mtu pesa. Na kuibieni siri, mradi wowote una hatua tatu. Ni somo jingine, uendeshaji mali. Hapa tunasoma nini? Uchumi. Hili ni somo la uendeshaji mali. Mradi wote una hatua ngapi? Tatu. Kuna hatua ya mwanzo ya kuanzia. Hii usitarajie kupata hata faida moja. Unaweza ukafanya miaka miwili uja hata kwa faida moja. Tuwe pamoja. Na kuna hatua ya pili. Unaanza kuona faida. Tuwe pamoja. Na kuna hatua ya tatu, yaani gharama zako zote ulizozitumia kwenye mradi zote zimerudi. Tuelewana? Zote zimerudi. Yaani hatua ya mwanzo wewe ni kugharimia tu, wagharimia watoa tu, kuingizi. Hatua ya pili, zile gharama zako ulizozitumia unaanza kuzikushanya. Ndio faida ambayo niliyoiita. Unakushanya ukaona nusu ya pesa nilizoziingiza kwenye mradi mfani umerudi. Ukashangaa zote ulizoziingiza kwenye mradi zimefani zimerudi, ukaziondosha, ukazichukua hivi, ukazipeleka huko, na mradi ukaendelea kuwepo. Watu wasijue kwamba nini, umeshatoa pesa zako zote, umeziweka kwingine, kilichobaki nini? Ni faida. Hiyo ndio hatua ya tatu, kwamba mradi unajiendesha.
Mnipata? Sasa hii hatua ya mwanzo hizi inaitwa rasilimali. Hivi. Sababu mwanzo ilikuwa ni pesa. Ni pesa. Mnanielewa? Hatua ya pili. Mnanielewa? Hivyo haviitu tena nini? Haviitu rasilimali. Sababu tayari vipo. Sababu katika hiyo hatua ya pili tunakueleza unagharimia tu. Unakula gharimia uendesha uendeshaji. Hivyo huvihitaji tena tayari vipo. Kwa hiyo huvihesabu. Sababu unapoanza mradi imeanzia na kiwango fulani. Katika hatua ya pili wewe wagharimia. Tofauti na ule mradi ulioanza nao. Kumbukeni tulikuelezeni kwamba zinatokeza emergency. Mmenipata? Sasa hizo emergency ndio unaziingiza huko. Kwa hiyo ukiulizwa mradi tumeelewana, utashughulikia tu rasilimali pesa zilizopo mkononi kwa ajili ya kukusaidia hizi images. Umenipata? Sijui kama tumepata tu. Mmenielewa? Yani ni mustalaha. Kumbukeni tulisema mimi mustalaha ni jambo limetumiwa tu tofauti na ulivyokuwa unalijotizana. Mwanzo wa mradi tunasema ni rasilimali. Katikati ya mradi tunasema sio imekuwa ni mustalaha sasa. Sababu tulijua kwamba ni nini? Ni rasilimali. Huku si rasilimali. Kumbe ni nini? Ni terminology, ni mustalaha. Uchukue hivyo tu kwamba ukiwa katikati ya mradi hivi utaita nini? Rasilimali. Sababu tayari mradi upo. Umesimama. Huo ni mustalaha wa wanauchumi. Hivyo ndio walivyosema. Na ili uyaelewe haya ni kule kwenye somo ambalo nimekueleza linakuja utayaona wazi. Umenipata? Haya. Kwa hiyo tumesema rasilimali pesa imegawanyika makundi mangapi? Mawili, ni nani? Tumeelewana? Uhakika wa mambo hivi vitendea kazi zilikuwa ni pesa? Taslimu. Bintshe. Upo na mimi? Nimesemaje Bintshe? Rasilimali pesa ni gaida makundi mawili. Vitendea kazi na pesa taslimu. Na uhakika wa vitendea kazi vilikuwa ni nini? Pesa? Taslimu. Sababu ulivyoanza ulikuwa una madesk. Umekuwa na madesk baada ya watu kukuambia shughuli yako inahitaji nini? Madesk. Ukachukua hizi pesa, ukaenda ukabadilishana na mwenye madesk, akakupa madesk na ukampatia karatasi pesa. Umenipata? Haya. Andika pointi nyingine sasa. Tizameni, unaona yale tuliyoyazungumza kwa masaa mawili, nimeyazungumza kwa dakika tatu. Nimerejea somo nzima tulilolisoma jana. Sababu ni jipya jana, nakosa nianzie wapi ili kukufahamisheni haya ya dakika tatu. Pana pointi hapo. Kabla pesa taslimu, hiyo pesa taslimu ipo chini ya nini? Yamegawanyika. Au sio? Tumesema miradi ya serikali au ya mtu binafsi. Hapo tulivyosema miradi ya serikali pana nini? Pana nyota. Pana nyota. Basi weka nyota nyingine. Tayari jamani? Mwaka nyota? Yeah. Haa. Nisikilize. Tena hapa, tunazungumzia rasilimali. Tunazungumzia rasilimali mtaji. Hiyo rasilimali mtaji, ndio rasilimali pesa. Tumeelewa?
Kwa hiyo pale ulipoandika rasilimali pesa, tumeelewana? Weka mabano mtaji au rasilimali mtaji, ili asikuchanganye anaokuja. Usifute. Wewe. Mbona ufanye hivyo? Kwa mbona? Na nimeshasema. Unanielewa Sakina? Umepaona rasilimali kwenye mradi wa serikali. Umepaona? Mradi wa serikali au wa mtu binafsi, umepaona? Tafuta nyota. Nyota hii. Kwenye nyota pameandikwa nini? Hata. Jamani, nyota ipo kwa vitendea kazi vina nyota. Mbona unanibadilisha? Nauliza kwenye vitendea kazi kuna nyota. Hapa na nyota. Hebu tizameni. Kwenye vitendea kazi kuna nyota. Sasa mimi nifanye nini Sakina na wewe? Hii vitendea kazi tumeikea ni alafu chini ndio tukaikavu mistari majengo magari. Mbona unanichanganya? Hebu utafu bi mwalimu. Nimekuuliza sasa hivi. Mradi ya serikali au mtu binafsi, mmeweka nini? Tumeweka nyota. Mmeweka nyota? Lakini tusiangalie hiyo kitu cha hapa. Ngoja kwanza, wewe umeweka nini? Nijibu ulichokiweka. Mimi mwalimu najua na kupelekea ni wapi. Umeweka nini wewe? Mbona la kumaliza hiyo hivyo kitendo? Mbona hajanijibu? Ananisomesha. Usinisomeshe, nijibu. Swali langu ni lipi jamani? Wapi? Mimi nimesema kwenye vitendea kazi. Mbona mnakuwa namna hiyo? Msifanye hivyo jamani, mnatupotezea muda. Fatuma, wewe umeandika nini? Jamani, ni watu wazima mna kama watoto wadogo. Wewe umeweka nini? Hebu waeleze. Pengine watakufahamu. Hebu nisikilizeni nyote. Kila mmoja anatafutie pahala tulipoandika. Miradi ya serikali au ya mtu binafsi. Usifanye jingine zaidi ya hili. Nitafutie. Nikija kwako nioneshe ndio hapa basi. Sikwambia uandike, nimekuambia nitafutie. Umepata? Fanya haraka. Ndio. Nisome. Hapa rasilimali ya. Nimeshapaona. Nionyeshe kwa kwa. Ina maana kuandika. Wanishangalia. Yeye serikali na mtu mwingine yeye na mimi mmoja. Sasa ndio sasa ndio. Katasha kabla hiyo. Usoni. Usoni. Kita.
hii umeandika ni umilivu. Nimeshapa au mwache? Nimeshapa au mwache? Tuende. Sikia hapa rasilimali pesa, wewe tatizo hamwendi pamoja. Hii ni ya kwanza mwanzo hii, kuna kuweza katikati. Ukupanga daftari gani? Hii rasilimali pesa ya mradi. Sasa ulisema hujaiona? Usiende kwingine, usinisomeshe. Mimi kukusogelea hapa ulisema washangaa, ulichokishangaa nini? Sikasema shangaa, ulichokishangaa nini? Basi kumbe ulikuwa kivyako, jaribu kuwa na sisi hapa daftari. Umeiona hiyo rasilimali? Samuali, wewe nimekuuliza uliweka nini ukaniambia nyota. Wewe ulijibu ukasema nyota. Wapi? Nilikwambia kazi. Mimi niliuliza vitendea kazi? Sema. Niliuliza vitendea kazi? Sipo hapo. Rasilimali ni neno moja. Jamani, rasilimali ni neno moja, sio maneno mawili. Naelewa jamani? Haya, nisikilize. Kabla ya rasilimali kuna nini? Hapo pawekea, tukikwambia patafutu, situambie kwamba umepakosa. Madaftari mnayapanga vibaya. Kwa hiyo tunapaweka sawa. Tuende pamoja, nisikilize. Kabla ya hiyo rasilimali pesa kwenye mradi wote, kuna nini kabla yake? Nisikilizeni. Kabla ya hapo tulikuwa tuzungumzie kitu gani? Ni rasilimali pesa. Ndio, lakini kitu gani? Katika usalama wa mradi wako. Hiyo ni chini, panda juu. Hicho ni kichwa cha habari. Tumeelewana? Chini ya nyenzo pana nini? Tumeelewa. Haya, hapo umesema katika mradi wa serikali. Pana umeweka alama gani? Umeweka yani namba moja watu. Hiyo namba moja ipo kwenye watu na kusudia hiyo katika mradi wa serikali. Basi. Tumeelewana jamani? Nisikilizeni sasa, tumeshapata ufumbuzi. Kabla ya hapo kuna kichoro kingine. Au hicho ndio kichoro cha mwanzo? Hicho ni kichoro cha mwanzo. Nisikilize sasa. Kila mmoja amepapata alipo huyu. Mwandike upya kivipi? Utaandika upya kinyumbani, sio hapa. Muda haupo. Ni sahihi, lakini kwanza patafute. Ushapaona? Umepaona? Sipo hapo lakini hebu jamani, kila mmoja atafute nyenzo. Kila mmoja atafute nyenzo, tusizungumze kila mmoja sizungumze. Mnisikilizeni, mimi ndio niliyekupatieni haya, najua wapi tutakuanzia. Kila mmoja amepata nyenzo? Kitu cha habari. Umeona nyenzo? Mbona hujibu sasa? Sika hapa katika uchambuzi wa nukta. Hebu waeleze, fanya waeleze.
Hebu soma hicho kichwa cha habari. Nyenzo kweli. Baada ya nyenzo kuna neno gani? Nyenzo kabla ya hapo kuzungumza. Nimesema baada ya nyenzo kuna neno gani? Mbona mnanifanya hivyo? Baada ya nyenzo tukaenda. Ni watu wazima mnafanya hivyo jamani? Mimi ni niombe mfanye jambo halafu mnikatae mfanye jingine. Tutafika lini? Ususi. Naambia au namfahamisha huko. Hebu wacheni nisikizeni jamani. Kuna mwanafanya. Hapo ni nini? Nyenzo. Baada ya nyenzo kuna neno gani? Kuna neno ususi. Eh? Ususi. Ususi. Kumbe si. Basi. Nioneshe karatasi ya mwanzo. Toka tuanze. Ni watu wazima mfanye. Nioneshe karatasi ya mwanzo toka tuanze uchumi. Na ndio maana nikakwambia muandike kwenye karatasi. Hiyo ndio kazi yetu tuliyokuwa tunaitaka hiyo. Usizungumze fanya hicho kwa. Fanya hivyo, zipo watu, ziweke tayari. Ikifika hapo isiwe kwamba ndio wazitapo. Sasa tunapotoshia mtu. Unaona hivi kama huko. Siapi hii, yata chukua. Hatujafika yata. Haya, kama hatujafika yata tu hii ni E. B ni kwa. Aha, A ipo huku, tena nirudishe juu. Tumeangalia. Nimesema A hii hapa, nitafutie B. Usinirudishe tena juu mwalimu. Mnatulia muda. Mimi ndio najua. Hivyo ndio unionyeshe hivi. Mbona uandika B? Hii hapa B. Basi sasa mbona nakuuliza umeandika nini kwenye nyenzo? Je, niambia kitu. Na aliyekuwa ni B. Mimi ndio nimekupatieni haya, unisikilize nataka nini? Nijibu kile nilichokitaka. Hapo kupashikia. Nioneshe nyenzo hizo. B. Tayari umeipata. Sawa. Nioneshe. Nioneshe. Jamani, tunapoteza muda hivi. Haya, nimeshaelewa. Kila mmoja ameiona. Nioneshe daftari langu sababu tunafanya hivi. Iko hivi. Si kwa hivi. Si hatujafika si? Hiyo karatasi ya mwisho. Karatasi ya mwisho sio. Ndio. Sio hiyo. Hii ni. Si hiyo sio ya hali ya huko. Si hii hapa. Ya mahitaji ya kitu hatujafika bado kwa sababu ya nini sasa? Yaani, sasa hizo za kitu ni hapa. Hii ni nyenzo. Sasa hiyo nyenzo hatujaimaliza kulia sasa. Kuingia hivi. Nioneshe kulipiga tahadhari chinyeza. Hapa tukasema ni mimi ni ususi. Nikombea kuchagua kila mtu anayetaka, alafu andike nini? Tayari, nisikilizeni. Ipo wapi? Nioneshe. Naona wapekula sana. Karatasi zipo wapi? Sijazikagua karatasi zako kuanzia ya mwanzo mpaka mwisho. Nioneshe ya mwanzo hii, ya pili mpaka ya mwisho. Ya kwanza hii. Asante. Ipi, nipatie hii hapa. Hii. Asante. Ya tatu. Hii ya tatu. Ya nne. Mbona mnaanza kukula? Huyu kafika nane. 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 Sawa. Ngoja kidogo. Ya kwanza ni ipi? Hii. Ya pili? Ya pili? Hii. Toka kipande andiko sasa. Hizo namba wakati mwingine nimekosea. Sasa nitajiita nini vipi kwamba umekosea? Wakati unajua umekosea, kwa nini usisahihi? Nitaweka sawa baadaye. Mimi.
Yonde shi mwadi. Mwadi, miyata kudu. Mwadi, mwadi. Mwadi.